tunakwenda kujifunza uhusiano na neno Pentekoste. Pentekoste tukianza katika agano la kale, hatuwezi kulipata ile jina Pentekoste, lakini tunalipata katika majina mengine tofauti na neno Pentekoste. Na majina hayo ambayo tunakwenda kuyapata neno Pentekoste, ilijulikana ya kwamba ni sikukuu ya majuma saba. Ina maana ukichukua saba kujumlisha na saba unapata siku 49, ndipo wakaongeza na siku nyingine moja ikaitwa sikukuu ya siku 50. Hilo ni jina lingine la neno Pentekoste. Na pia neno hilo Pentekoste liitwa sikukuu ya mavuno. Ni siku ambayo wana wa Israeli walikuwa wakivuna vyakula vyao baada ya mkutano wa Pasaka. Na ndio kwa maana ukihesabu baada ya tariki za Pasaka, unapokuwa umepita tariki zile za Pasaka, ukianza kuhesabu siku zile zingine zilizoko hapo mbele, ukihesabu siku 50, hapo ndipo zilizoangukia hiyo sikukuu ya wana wa Israeli ambayo ilijulikana kwa jina la sikukuu ya mavuno. Lakini pia neno Pentekoste ilitajwa kwa jina lingine ambalo ilitajwa sikukuu ya majuma saba. Hii majuma saba, kama jinsi nilivyotanguliza hapo kusema ya kwamba walikuwa wakichukua zile siku saba wanajumlisha na siku zingine saba, inakuja kutimia siku 49, alafu wakawa wameongeza na siku nyingine moja ikafikia siku 50. Ina maana usichangae endapo ukisikia watu wengine wakiita neno Pentekoste ya kwamba sikukuu ya siku 50. Hilo ni sawa sawa tu na mtu ambaye anaita katika jina la Pentekoste. Lakini pia neno Pentekoste katika gano la kale lilizungumziwa katika sikukuu ya mavuno. Ina maana Israeli, kama jinsi nilivyotangulia kuweza kusema ya kwamba walikuwa wakivuna vyakula vyao baada ya mkutano wa Pasaka, alafu wanajielekeza Jerusalem kwa niaba ya kwenda kuuza yale mavuno ambayo waliweza kuyapata kutoka kwa Bwana. Na baada ya wenyewe kuweza kuweka hiyo sikukuu kuweza kuitwa kwamba sikukuu ya siku 50, hata pia Musa amezungumzia katika kitabu cha Mambo ya Walawi kwenye sura yake 23 na mstari wa 15 na kuendelea kushuka. Hapo kuna maneno ambayo Musa aliweza kuyazungumzia kuhusiana na sherehe hii au sikukuu hii ya Pentekoste. Lakini katika kwenye agano, vitabu vyote vya agano la kale, hatukupata jina la Pentekoste. Tulipata jina la sikukuu ya mavuno, tulipata jina la sikukuu ya mafuriko, tulipata jina la sikukuu ya majuma saba, tulipata majina ambayo inasema kwamba sikukuu ya siku 50. Lakini neno Pentekoste hatukulipata katika agano la kale. Neno Pentekoste tumeweza kulipata katika agano jipya. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili na mstari wake wa kwanza, hapo utakwenda kukutana kitabu cha Matendo ya Mitume kinakwenda kutusimulia kwamba wa mitume wote walikuwa mahali pamoja, na ndipo wakao wamepata na uvuvio wa Roho Mtakatifu ambao ulipokuja kuwashukia wote, na wote wakaanza kunena kwa lugha. Ina maana neno Pentekoste tumeweza kulipata katika agano jipya, lakini katika agano la kale hatuna neno lolote ambalo tumekwenda kulipata. Na kama jinsi nilivyokwenda kusimulia kwamba sikukuu hii au sherehe hii ya Pentekoste iliweza kutokea baada ya wana wa Israeli kuweza kutoka katika sherehe ya Pasaka, nikawa nimesema ya kwamba endapo ukichukua zile tarehe, yani ukihesabu kila mwaka ule wowote, utakapoangalia zile tariki za Pasaka, uhesabu siku 50 baada ya Pasaka, utakuja kujikuta hapo ndipo
sherehe ya Pentekoste inapokuja kufikia, yani inapokuja kufikia hizo siku 50 ambazo Israeli walizoweza kuzihesabu. Na siku hiyo ndipo wa mitume au watumishi waliweza kujazwa na Roho Mtakatifu, wakawa wameanza kunena kwa lugha, na ndio kwa maana hapo hivyo nani kitabu cha Matendo ya Mitume kikaweza kututafsiri ya kwamba walipokuwa wote wako sehemu moja, wakawa wamejazwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ijapokuwa ya kwamba Israeli walikuwa na masikukuu mengine yote, lakini sikukuu hii ilikuwepo muhimu, maana watu walipokea nguvu za Roho Mtakatifu. Asante sana kwa kuweza kufuatilia simulizi yetu au hadithi yetu ambayo inakwenda kujielekeza sana katika sikukuu ya Pentecost au sikukuu ya mavuno. Unaweza tena ukaita sikukuu ya majuma saba au sikukuu ya siku 50. Na Mungu atubariki.